tugani aina ihram tamko na kuhudumia na kuvaa ihram zake na kuingia katika ibada ila hadi tahalluli mpaka na wengine wala wakasema haji mabrur ni makbul bas haji mabrur ni ambayo ukubalika utajua vipi haji imekubalika haji mabrur ni haji ambayo makbul sasa lakini utajua kwamba hii haji ni makbul ndio ambayo sasa ujitahidi nayo ni ayamala wakasema hiyo kwamba hija hiyo makbul ni ayamala ni mtu kule kufanya ile hija jamii arkan nguzo zote walwajibati na wajibati zote wasunan na sunna zote mataraki jamii maasi pamoja na kuacha maasi yote saghiriha wa kabiriha maasi madogo maasi makubwa sasa mambo ya kuudhiana kule kupambana wengine wanapigana kabisa wengine wanaibiana wengine anachukua kitu cha mtu bila idhini yake yote katika saghiri wa kabiriha atakuwa uyaacha min badaya alhajj ihram ila tahawul athani ma ikhlasi wa halal. Kwa utaona kwamba hija ina mzungu mkubwa sana kuleta athari kwa ule wahiji na pia kuleta athari katika wale au jamii. Na hija imejaliwa pia ni katika sehemu ya kuinua jamii. Ni jambo kubwa sana katika makusudio ya hija kama Mwenyezi Mungu kujalia kuyaeleza, utaona kwamba lengo kubwa ni Waislamu kupeleka mbele mambo yao. Sio kama vile tunapokutana kila mtu ufanye lake na intimai madhhabi hizbi imekuwa imetawala sana. Hakuna tena nguvu ambayo ilitakiwa katika sheria nyingi za Uislamu. Kwa utaona kwamba ili jambo linakwenda kinyume. Na tunapozungumza somo la hija ni uzuri kutanabahi kuna vitu mara nyingi tunavizungumza katika sheria yetu. Kwenye hija kidogo vina mtazamo tofauti. Tunaposema kitu arukun ujue ni nini na tunaposema kitu wajib ujue ni nini na tunaposema kitu sunna ujue ni nini. Ndugu wangu akasema kwamba ile hija al-mabrur tunaipigania ile kwamba wale saa hija al-mabrur tunaposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam illa jazaa'un illa al-janna malipo isipokuwa malipo wapi peponi. Kwa hiyo hiyo kwamba hija al-mabrur yenyewe inatakiwa iwe katika kauli ya kwanza ni ile ambayo la yukhalidu ithmun hiyo ya kwanza. Definition ya pili hija al-mabrur ni ile makbul ambayo iliyokubaliwa. Iliyokubaliwa ni ipi? Ni ile ambayo imekuwa imetekelezwa katika nguzo zake na wajibati zake na sunani zake. Sasa hapa pia inahitajika kupajua kabla hajaelezwa hija kwa undani. Arrukun tukisema katika jambo zima la hija tukisema hadha min arkani alhajj au hadha min wajibi alhajj au hadha min sunna min sunani alhajj itakuwa maksudi yake ni yapi tuyajue. Ikisema arrukun manake huwa ma yatawaqafu alayhi wujudu alhajj, sasa tufahamu hapo kwamba ni kitu ambacho hija haipiti isipokuwa kwa hicho. Hiyo ndio arrukun, ni kitu hakipiti ile hija haipiti isipokuwa kitu hicho kifanyeni kitekelezeke. Na hapo maulama wamepishana katika hilo. Kuna wengine ukiona kwamba imejaliwa hii ni katika arkan, wengine kama wamejalia nguzo za hija ni tano, wengine katika wao wamejalia nguzo za hija ni nne. Lakini ujue kwamba kilichotajwa kitu rukn, kata uje kuzieleza rukani za hija, utaeleza kukumbushana ni juzu min haqiqati sharia, ni kitu katika ile hakika ile jambo kisheria. Na kuacha watarkuhu na kuacha ile nguzo ile kitajwa hii ni nguzo, kuiacha la yujbaru bidam, haiungwi kwa damu. Kuna tofauti kidogo ya definition ibada zetu za kawaida na ibada inakuwa kule hija ya hizi mustalahati tatu ya rukun, wajib na sunna. Ni tofauti huku kwetu kusema rukun ndio kitu lazima, kusema wajib ndio kitu lazima, kusema fardhi ni kitu lazima, kusema kadha kitu lazima. Na pia ina namna yake ya kukompensate kuiwekea badala. Lakini katika hija tofauti kidogo maelezo yake. Kwa rukun ni ile ambayo ukiiacha hata ukichinja haiwezi kusirihi kuwa kwamba imezibika lile pengo lake, bal la budda minhu, bal hakuna budda kuitekeleza hiyo katika mfumo wake ule ule ambao ulitakiwa nene na sheria. Mfano wa nini? Tawaful ifada. Mfano wa tawaful ifada,
tawafu ifadha na katika tawafu za lazima, za tawafu za wajibu, tawafu ambazo ukitofanya ile hija nzima haipo. Kuna tawafu namna mbili. Kuna tawafu al-qudum ambayo ndio ya tahia masjid, na pia kuna tawafu ifadha ya kati ndio ndio nguzo ndio zinazotoka katika hija, na pia kuna tawafu wadaa tawajibati hizo, yani kuaga, kuiaga al-Kaaba na Makka kwa ujumla. Sasa hizi mbili waweza ukafanya kwa namna nyingine yoyote ya kuzibia na jambo lingine, lakini ni moja tawafu ifadha ni rukn min arkani al-hajj. Kwa hiyo ndio maana rukn, kwamba rukn ukiipitisha ukiiharimu mpaka uitekeleze tena, na kuna zingine za kutekeleza wake ni taabu kama vile Arafa, manake mpaka uje tena mwakani. Ndio maana vikaekwa vitu vyepesi vyepesi ili mtu asiikose kwa gharama ile aliyotoa akose ibada kwa jambo lingine la kawaida. Tukija katika wajib, ukisikia katika hija jambo hili ni wajib au hii ni miwajibati al-hajj, jambo hili katika hija ni nini? Bwana, hili ni wajib. Sasa wajib ni kitu ma yajibu fi'luhu, ni ile kwamba linapasa, maana unalazimika kulifanya ile jambo. Ukiliacha tu hivi pasi na sababu ya kimsingi, maana unapata dhambi, maana wa yahrumu tarkuhu, hiyo wajib inakuwa haram kuacha hiyo nini wajib. Walakin tarkuhu la yufsidu al-hajj, lakini kuacha kwako haifisadi ni haji, maana haiharibu haji kwa kuiacha nini kitu kinachoitwa wajibu katika wajibatul haji. Haifisidi nini haji, haiharibu nini haji. Inama yajibu ala man tarakahu haji, bali inapasa kwa yule ambaye aliacha ile wajibu nini kichinjwa, apate kichinjwa, achinje, itakuwa kwake yeye imeshashika nafasi yake. Kwa hiyo inaendelea, anapata thawabu vile ambavyo ilivyokusudiwa, kwa sababu imetokea dharura au namna yote ya kumpitikia jambo kabla asifanye. Hiyo ndio nini, ndio wajibu, yani yukadamu alhadu liyujibu na naqsi, ili lipate kuziba lile pengo lililotokea katika. Kama mfano gani? Kama ramli jamarat, mfano wa kurembea mawe, mithlu ramli jamarat, mfano wa kurembea mawe katika vile nguzo zile kubra alwusta sughra, yani mbaya ambayo ni kitendo tuna koti au tunaendelea kuifanya ibada hiyo kama ilivyofanya nani, watu watatu, Nabii Allah Ibrahim, Nabii Allah Ismail na mama yetu Hajara. Kwa wakipambana na shetani kwamba siwaghururi katika ibada ya Mwenyezi Mungu, na sisi pia tunafanya mfano kama huo, na sisi kwamba manake tusighururike na shetani, tusiwabaishwe na shetani, tuwe katika hali ya kuendeleza ibada zetu. Kwa hiyo kule mimi kuna ibada hiyo, kuna nguzo maalum wale walioshuhudia, na siku alhamdulillah ulimwengu umekuwa wazi, globalization kila kitu kionekana, utaona watu wanaenda kwa hiji, kuna maeneo maalum wanalembea mawe. Sasa hiyo kulembea mawe ni katika wajibati al-hajj, ukiacha kusudi manake ni haramu, lakini hija yako itahesabika. Lakini sasa ukishaiacha kwa namna yote ya kukosa, ya dharura, labda una haraka, umetokea huwezi, hukuweza hata kumwapisha mtu au vipi kadha, ndio sasa unatoa gharama ya kuchinja, unachinja mnyama na kuwa pale msiba lile pengo. Hiyo ni nini? Ni wajibu. Ama sunna ni ile jambo tulijua siku zote, ma yuthabu alhaju ala fi'liha, ndio anapewa thawabu ile mwenye kuhiji kufanya kitendo kama kile, lakini wala yuaqabu ala tarkihi, hawa adhibiwi wala halaumiwi wala ana zote kisheria kwa kuacha, bali anikosea yeye nini thawabu, ajipotezea nini thawabu. Kwa hiyo tunapozungumza mambo ya hija, hivi vitu viwe katika akili ya mazunguko yetu. Tukisema jambo hili bwana ni wajibu, tukisema jambo hili bwana ni nguzo, tukisema jambo hili ni sunna, basi watu wajue kwamba tunazungumzia kitu gani. Ama kwenye maneno mengine, ukisema wajibu, ukisema rukun, ukisema lazim, ukisema fardhi, inakuwa ni kitu kimoja. Hivi ndio ilivyo namna ya hija katika maelezo yake. Mwenyezi Mungu akituwafikia inshallah, wiki ijayo tutaendelea, wakati wetu watoshelezi, tujue kwamba hija ina fadhila kama hizo, kwamba hajjul mabrur ni ile haji ambayo ilikuwa haichanganyiki na ithmu wala kuanzia mtu anapohirimia na mpaka anapotoka katika tahaluli zile.
Na pia kauli nyingine ni hija ambayo iliyokubalika. Hija iliyokubalika ni ile iliyotekelezwa katika sura ya nguzo kamili, wajibati zote, na pia suna ni ukazifanya ndio hija kama hiyo, ndio inajulikana kwamba ni hajjul mabrur. Ni hajjul mabrur. Walaojaliwa kwenda hija, walaojaliwa mwanzo, watakaojaliwa, Mwenyezi Mungu awajalie hija zao ziwe mabrur. Kwa sababu ya hija mabrur ndio itengeza mambo, lakini min asafi shadidi si wengi wanaoipata, wachache wanaoipata hiyo hajjul mabrur. Kutokana wakati tusoma hapo, Mwenyezi Mungu atufikie kesho, wiki ijayo tutazungumza pia kwa muhtasari hija, mtume na mihiji vipi, itamiri vipi, kisha tutaingia katika hukumul haji na kuendelea kuieleza arkani zake na fawaidi zake na makusudio ya hija, kwamba katika makusudio ya hija kitu gani kinalengwa, kuna namna maalum inayolengwa katika njia ya kwenda kuhija. Allah taala alam. Al-Fatiha. تب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم وقرنا وارحمنا فانك الغفور الرحيم ونجنا من الهم والغم والكرب العظيم واختم لنا بخير منك يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين فرج علينا المسلمين صلى الله عليه وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم